kanga gani josha shikombole shivanga shana mwaka gani shashikombole. Tarehe 15 mwezi wa saba mwaka 2020, kamera za Makini Point ziliangaza hadi maeneo ya Kitunda mkoani Lindi, sehemu ambayo wakazi wake hutegemea kivuko cha kwenye maji ili waweze kupata mahitaji muhimu kama ya afya na elimu katika eneo la mjini. Wakazi hawa wa Kitunda walikuwa wenye gadhabu mno kwa kukosa kivuko cha dharula, kwani madai yao ni kwamba kivuko kikubwa kinafanya kazi kwa masaa 12 tu nyakati za usiku, ambapo wanakuwa na matatizo mengi kivuko hiko huwa hakifanyi kazi. Hivyo dai lao kubwa lilikuwa ni kupatiwa kivuko kingine cha dharula ili kiwafae hasa nyakati za usiku. Kuna mgonjwa, inabidi sasa uchukue mtumbwi au ngalawa. Sasa kuchukua mtumbwi au ngalawa unamfikisha mhalifu mjini, hamufiki. Mambo mawili yatatokea. Mhalifu yule anaweza akafanya njia yoyote mkazama. Wewe unempeleka na yeye mwenyewe nyote mkazama. Lakini mbili, hata kama mgonjwa ambaye anataka apelekwe kule hospitali, inawezekana kwamba ile ni chombo tu ya kawaida, inaweza kutokea tatizo lolote, imetoboka, imefanya nini, matokeo yake kwamba mgonjwa baada ya kumfikisha kule anakotakiwa, basi anaweza kupata mauti katikati ya bahari. Mtuletee boti hiyo itusaidie usiku. Kuna wahalifu huku, kuna akina mama kama sisi tunabeba watoto. Watoto wanapata magonjwa ya mlipuko usiku muda wote ule, lakini haswa usiku tukishapatwa na mtoto ameshapata homa ya mlipuko tunampeleka wapi? Na tutapita wapi? Makini Point ilifika hadi kwa meneja wa wakala wa ufundi na umeme Temesa mkoani Lindi, Bwana Sabigoro. Na haya ndio yalikuwa majibu yake. Ninaifanyia kazi kupitia wakala wa ufundi na umeme ambaye ni Temesa. Kivuko chetu kinafanya kazi kwa masaa 12. Kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 na dakika 45 jioni inakuwa imeisha. Kwa hiyo baada ya hapo dharura zingine za mwananchi mmoja mmoja, kama anapougua anahitaji kupata matibabu upande wa pili yani Lindi, bado imekuwa ni changamoto, sababu wakati huo kivuko kinakuwa hakitoi huduma. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, serikali sasa iko kwenye mchakato wa kupata boti ndogo. Mpaka sasa hivi kwa taarifa nilizozipata kutoka kwa mkurugenzi wa vivuko Tanzania ni kwamba mchakato wa ununuzi wa hiyo boti tayari umeshaanza na mkandarasi ameshapatikana na taratibu za manunuzi zinaendelea. Siku zikapita na wananchi wakangoja. Hatimaye serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ikatimiza lengo lake la kusimamia kwa karibu afya na maisha ya mama na mtoto. Wakazi wa Kitunda wamepata kivuko sasa. Akizungumza wakati wa kupokea vivuko viwili, mkuu wa mkoa wa Lindi Zainab Telak amesema serikali imetoa takribani shilingi milioni 316 kununua vivuko hivyo, ambapo kimoja ni cha kubebea wagonjwa na hasa kina mama wajawazito. Serikali sikivu imesikia kilio cha wanalindi. Mheshimiwa Rais ametoa jumla ya shilingi milioni 99.7 kwa ajili ya boti hiyo, lakini shilingi milioni 217.6 kwa ajili ya boti ya kubeba wagonjwa. Kupatikana kwa ambulance hiyo itasaidia kupunguza vifo vya kina mama na watoto, ambayo Mheshimiwa Rais tangu akiwa makamu wa rais aliweka dhamira hiyo ya kuhakikisha kwamba kina mama wajawazito na watoto anawaangalia kwa jicho la pekee. Poleni wana Kitunda kwa kusubiri. Serikali yenu kamwe haiwezi kuwasahau. Kwa sasa changamoto yenu ya usafiri imeshatatuliwa. Mimi ni Humphrey Morris aka Tweety Reporter. Usiache kusubscribe hii YouTube channel yako na pia kutufollow katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter na Instagram kwa jina hili hili la Makini Point. Bye bye.